Kaya Boxing KAZIKAZI Promotion kwa kushirikiana na Kibo Spirit Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Double Kick. Tarehe 26 mwezi wa 2 mwaka 2022 ndani ya Indor Stadium kwa Mkapa. Ni mpambano wa boxing, ndondi, masumbu. Cosmas Cheka zidi ya Mohamed Muunzi. Nasibu Ramadhani zidi ya Furaha Mapepe. Adam Kipenga zidi ya Donadi Mwakisu. Ibrahim Tamba zidi ya Alton Kienga. Adam Yahaya zidi ya Elisei. Good Luck Mrema zidi ya Pofu Mawe. Main card Meshack Mwankemwa kutoka Tanzania zidi ya Samueli Muloko kutoka Congo. Show imesimamiwa na Mr. Punguzo, Afya Pure Drinking Water, Double Kiki, Kosota, MP Phone Show na Bitebo Style. Ticket zinapatikana Mr. Punguzo, Magomeni Mikumi, karibu na lango la jiji, kwa shilingi 15,000 tu. Ila mlangoni tiketi shilingi 20,000. Pambano hili litaruka Channel 10 Plus.